leo hii tunataka kuambia watu wa Kenya na watu wa Embu County, watu wa Tharaka Nithi County na watu wa Meru County. Hii mpango ilipangwa na wambunge wachache. Ilikuwa inaongozwa na Ruku MP wa Mbere North. Hii ni mambo ya kupotosha watu. Na tafadhali Ruku MP, unaonekana kichwa yako ni kubwa, ukionekana kwa magazeti hata kwa TV ni kubwa, lakini saa hii tunaona mavikira iko kando ya kichwa yako. Kwa sababu gani? Hizo pesa ulikuja kumwaga hapa Isaka. Kama kichwa yako ingekuwa na mafikira mazuri, hizo pesa wambere wanararamika kwa media kila wakati. Sitima hakuna, maji hakuna, chakula hakuna, watoto wanarara njaa. Kama ungenunua magunia uwapelekee watu wa Mbere North, hizo zingine uende kwa watu wa power, waambie, kwa sababu uko na uwezo ule ulipewa, waambie tunataka, mimi nataka pesa hii unaweka kama deposit, watu wa kwako wapate stima. Hiyo ingekuja njia ambaye